Inarifiwa kwamba marehemu Gideon Wamasibo Simiyu ambaye alikuwa daktari katika hospitali kuu ya Mbale nchini Uganda kabla kustaafu kutoka kijiji cha Nabirembe tarafa ya Northern City anadaiwa kutekwa nyara na Kevin Shatoni akiwa na wenzake wanne ambao wanasakwa na kisha wakaanza kuitisha familia mwenda zake shilingi milioni 10 za Kenya kabla kutiwa mbaroni wiki moja wakijifanya kuwa waombaji. Naomba serikali iwachukulie hatua na washtakiwe na jamii ya hii area. Tafadhali, hawa jamaa wafatiliwe hata wafukuzwe kwa hii area waende waishi sehemu zingine si hapa Kaparazi kwa sababu hii Kaparazi hatujawahi ona kitendo kama hivi. Kundi la DCI na lile la homicide likiongozwa na mkurugenzi mkuu wa kitengo cha upelelezi wa mauti Martin Nyuguto na OCPD wa kituo cha polisi cha Kabrasi Paul Mwenta Kanata waliongoza operesheni hiyo huku mshukiwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Malava akisubiri kufunguliwa mashtaka baada ya mwili wa marehemu kufanywa upasuaji. Leo team from kutoka homicide Nairobi na watu wanjamii ambayo ilikuwa imechukiwa imeuliwa huku kwetu tulianza hii shughuli ya asubuhi kutafuta mahali mwili ilikuwa imesikwa katika mbango wa riba na tumeona atudhibitisha kama mwili mpaka wale waende watambue mwili wao kwa moshare na ifanywe DNA mshukiwa moja ambaye ni mshukiwa sugu. Tumewahi kumunasa na tumepatiana mahali ambaye kesi ilikuwa imeripotiwa katika Magoro Teso South na uchunguzi unaendelea lakini mwili tumetoa unapelekwa Kakamega mochari kufanyiwa hiyo majambo ingine. Hii ilikuwa imeripotiwa from initial report ya mtoto yake iko ransom washukiwa ambaye walikuwa wanaitisha. Huenda ikawa hiyo ndio kiini lakini uchunguzi inaendelea. Wengine bado hatujawanasa lakini moja tuliweza kumunasa. Mahali tuko kama mita 100 nyumbani kwao ni hapa lakini ni watu ambao wanaishi Busia. Tunatafuta watu watatu ama wanne. Wazee wa jamii ya Baso nje wakiongozwa na mwenyekiti wao Christopher Mbasu wamelaani kitendo hicho wakisema wao kama jamii watafanya tambiko wakitaka jamii ya washukiwa kupewa uhamisho. Tumelaumu sana kitendo kama hiki. Watu wengine wasirudie. Sheria iwafuate kabisa ili watu wasome lesson. Nasema yani hii shamba ndio imefanya hiki kidifanyika kwa sababu ni shallow land. Ni shallow land imefanyika wakasika watu hao. BMJ Simiyu, Runinga ya Magharibi. Thank you.